Nimekuja hapa Kone sio kwa kupotea njia. Nimekuja hapa Kone makusudi. Eh? Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Mimi sijakuja Kone ati kwa kukosa njia ama kwa kubahatisha ama kwa sababu nimekosa kazi. Hapana. Mimi nimekuja Kone hii makusudi kwa sababu nyinyi ni wa Kenya. Na mimi ndio rais wa Kenya, na hapa ni Kenya, na mnanihitaji, na mimi nawahitaji. Kone mnasema tuungane jameni? Mimi nawaomba tu kitu kimoja. Mimi tayari nimeshakubaliana na hawa viongozi wote. Huyu mjumbe wenu Hashaka akiweko. Huyu Hashaka anafanya kazi na mimi kwa karibu tukisongesha mambo ya Kenya mbele. Huyu Hashaka mnamuunga mkono? Aungane na mimi? Ndio tufanye kazi ya Garsen? Na tufanye ya Tana-River? Na hawa viongozi wote, mama county, senator, governor, na wote tuungane? Hebu niole wana wanasema tuungane? Sindio?